haswa nyinyi jamii ya Waluya. Jambo la kwanza, uwe Muluya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Bamukatanga lakini wabarangira ingomba lio muliranga. Na ndio zii tunasema watu wa Jubilee mtakuja tuketi tuzungumuze, watu wa Code mkuje tuketi tuzungumuze, lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu. Nikisema hivyo haimaanishi mimi ni watermelon. Hapana, dhambi ni dhambi. Mtu nako libuoni ni muone, si ndio? Mimi nataka tufanye kazi pamoja na serikali kama itatupa heshima yetu. Lakini kama kazi yetu itakuwa ni kuchunga gate na kufagia choo, hii hatuna haja. Kwa sababu wakati huu wale ambao wanatambia wako kwa serikali hatuoni kile wanatuonyesha. Naambiwa walianza na 250 wakarudi kwa 100, sasa ni 50 per week. Hiyo si kuwa kwa serikali. Kuwa serikali ni tofauti. Kuwa kwa serikali ni maendeleo. Na hao watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata. Lakini taratibu. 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 My neighbor William. Taratibu. Taratibu. Ukuje tukae. Hakuna shida. Lakini kama deal yako itakuwa mbaya na yao mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu. Tutapatia watu wetu. Na hata sisi mnajua vile vile ni wanaume. Tunatafuta. Tukiona iko nafasi na iko mpenyo na tunaweza chukua, tutaenda tuchukue. Sima. Ya mwisho, unajua my brother Jirongo za singine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mti yake ya mkono. Sasa anakathirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mti yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend ni kujipanga, na nilikwambia, I told you, mimi sikatai nilikuwa mti yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu. Ama namna gani jameni? Nilikuambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo walikaa nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye yako mstuni. Tujipange mzuri. Maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana.